Mount Mazeni aje. Apoa poa bro. Mazee siko na talent. Sisi si comedy, si kuimba. Talent niko nazo mingi sana. Mingi. Sasa mazee sinuzie. Nikuzie gani kwa hizo? Yote tu mimi nataka mostly kwanza comedy. Unataka comedy? Comedy kwa tu sawa. Sasa ukileta pesa mingi vizuri hivi mbona nisikuzie talent? Mimi naweza kuuzia. Na how much? Ukileta punch sitakataa. Punch ukileta punch hivi mimi nakupea roho safi. Mazee na hiyo uchumi. Niko tu na so. So. Comedy nikuzie na so. Ndio sijua mazee. Ai wewe mazee. Ama fanya hivi bro. Ongeza tu chwani. Ongeza chwani. Zifike 150. Nikupe kitu roho safi. Nakupea na roho moyo mkunjufu. Sawa. Eh. Shida mazee. Chwani tu. Ah. Sasa bro chukua. Ndio hiyo. Eh, sasa ushachukua talent. Eh, nyinyi hata naifeel. Hebu kwa sababu hebu tuoneka. Ushaanza kuichekesha. Kumbe hiyo. Hebu ngoja kwanza tuoneka umeniuzia yote. Unanichekesha. Hadi mimi nakata. Nakuona tu hivi naanza kucheka. Kwanza mimi ni fan wako, sasa mimi ni fan wako number 1. Ngoja kwanza tuone kama joke yote imesha. Hebu kwanza ni hebu nipe joke hapo kwanza. Nikutolea joke, uonekane nimekuzia yote. Kuna kitu inakuwa mbaya. Kama kuona kuku mbili zinatembea hivi. Zinatembea. Yenye joke yako imesha kabisa. Ona zangu zinakaa dry. Yenye ni dry kabisa. Iko dry basi. Ndio. Dry kabisa. Nimekuzia naona kwa kuna kichekesho naona kwa vile nimekuzia yote. Sana utatafutwa na American Got Talent. American Got Talent. Kwanza warembo wote watakuwa kwa side yako eh. Ndio tu ndio. Churchill hata kwa afford wewe. Sasa bro sasa hii mi talent yenye nimebaki nayo ni ya kuimba peke yake. Peke yake tu. Eh. Hata joke yenyewe. Sasa ile haziko si ndio? Hai. Eh. Wewe ndio ngoma ni guy. Sasa hiyo ndio talent peke yake nimebaki nayo mbele na nyuma. Peke yake tu. Eh. Hiyo joke nimekuibia sasa mimi niko tu sawa. Nisipea my lips. Unaniumiza mbavu. Sawa brother. Oh. No, enjoy ni peke yake. Music wangu ni expensive. Utakuwa celeb. Sasa wewe fungua YouTube channel, utakuwa na subscribers 1 million. Sasa anza comedy itakulisha. Hizo jokes nimekuuzia. Unajua nimejitolea mimi nikaona mimi siwezi acha watu wateseke. Na niko na kitu naweza uzia mtu impeleke mbali. Acha nitafute venye naweza kufika. Sasa wewe enda utafute. Hata usitafute. Unangoja tu American Got Talent wataku email. Wata nitafuta. Alafu na Churchill anaweza kutafuta lakini hata kwa afford. Churchill acha. Sasa wewe enda. Tutaongea baadaye. Babe, sasa kwa sana babe. Kumis. Mkumis pia, mpotelea wapi? Niko tu kuko tu. Imagine jana nikutana na Monk. Monk. Monk ule moja comedian. Ule moja tu. Namjua. Akaniza talent yake. Akuzia talent. Aje. Sia jokes. Kwani talent huuzwa? Aje. Aniza talent yake walai. Hebu tu joke moja nisikie. Jana niliona gari imefunga brakes. Pop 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 pam. Babe, hiyo joke yako ni dry and say. Hata mzali wendo ufanya kazi ya ukulima. Ai mazee babe. Serious, hiyo joke yako ni dry. Kwa celeb. Ni dry and say. Hiyo joke, umechezwa. Umechezwa? Ai, babe, kwa serious. Umechezwa. Kwani Monka amenichezea hivyo? Hakuna joke hapo. Ai mazee. Ai, wacha nimpa.